Mathayo sura ya 21. Yesu alipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, aliwatuma wanafunzi wake wawili akawaambia, "Nendeni hadi kijiji kilicho mbele yenu, na mtamkuta punda amefungwa na mtoto wake. Wafungueni mkawalete kwangu. Kama mtu akiwauliza sababu, mwambieni Bwana anawahitaji, naye atawaachia mara." Jambo hili lilifanyika ili yale yaliyosemwa na nabii yatimie: "Uambieni mji wa Sioni, tazama mfalme wako anakujia. Ni mpole na amepanda punda, mwanapunda, mtoto wa punda." Hivyo wale wanafunzi walikwenda wakafanya kama Yesu alivyowaagiza. Wakamleta yule punda na mtoto wake, wakatandika nguo zao juu yao, na Yesu akaketi juu yake. Umati mkubwa wa watu ukatandaza nguo zao barabarani, na watu wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza barabarani. Makundi ya watu waliomtangulia na wale waliomfuata wakapaza sauti, "Asifiwe mwana wa Daudi! Abarikiwe huyo ajaye kwa jina la Bwana! Asifiwe Mungu juu mbinguni!" Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, mji wote ukajaa ghasia. Watu wakawa wanauliza, "Huyu ni nani?" Watu katika ule umati wakasema, "Huyu ni nabii Yesu kutoka Nazareti katika mkoa wa Galilaya." Basi Yesu akaingia hekaluni, akawafukuza nje watu waliokuwa wanauza na kununua vitu ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wale waliokuwa wanavunja fedha na viti vya wale waliokuwa wanauza njiwa. Akawaambia, "Imeandikwa katika maandiko matakatifu, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi." Vipofu na vilema walimwendea huko hekaluni, naye Yesu akawaponya. Basi makuhani wakuu na walimu wa sheria walipoyaona maajabu aliyoyafanya Yesu, na pia watoto waliokuwa wanapaza sauti zao hekaluni wakisema, "Sifa kwa mwana wa Daudi," wakakasirika. Hivyo wakamwambia, "Je, husikii wanachosema?" Yesu akawajibu, "Naam, nasikia. Je, hamjasoma maandiko haya matakatifu? Umewafanya watoto wadogo na watoto wanyonyao watoe sifa kamilifu." Basi akawaacha, akatoka nje ya mji, akaenda Bethania, akakaa huko. Yesu alipokuwa anarudi mjini asubuhi na mapema, aliona njaa. Akauona mtini mmoja kando ya njia, akauendea. Lakini aliukuta hauna chochote ila majani matupu. Basi akauambia, "Usizae tena matunda milele." Papo hapo huo mtini ukanyauka. Wanafunzi walipouona walishangaa wakisema, "Kwa nini huu mtini umenyauka ghafla?" Yesu akawajibu, "Kweli nawaambieni, kama mkiwa na imani bila kuwa na mashaka, mnaweza si tu kufanya hivi, bali hata mkiuambia mlima huu, 'Ng'oka ukajitose baharini,' itafanyika hivyo. Na mkiwa na imani, chochote mtakachoomba kwa sala mtapata." Yesu aliingia tena hekaluni akawa anafundisha. Na alipokuwa akifundisha, makuhani wakuu na wazee wa watu wakamuuliza, "Unafanya mambo haya kwa mamlaka gani? Nani amekupa mamlaka haya?" Yesu akawajibu, "Na mimi nitawaulizeni swali moja. Kama mkinijibu, basi nami nitawaambieni ninafanya mambo haya kwa mamlaka gani. Je, mamlaka ya Yohane ya kubatiza yalitoka kwa nani? Je, yalitoka mbinguni ama kwa watu?" Lakini wakajadiliana wao kwa wao hivi, "Tukisema yalitoka mbinguni, atatuuliza, 'Basi mbona hamkumsadiki?' Na tukisema yalitoka kwa watu, tunawaogopa umati wa watu, maana wote wanakubali kwamba Yohane alikuwa nabii." Basi wakamjibu, "Hatujui." Naye Yesu akawaambia, "Nami pia sitawaambieni ninafanya mambo haya kwa mamlaka gani."
ninyi mnaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwambia yule wa kwanza, mwanangu, leo nenda ukafanye kazi katika shamba la mizabibu. Yule kijana akamwambia, sitaki. Lakini baadaye akabadili nia, akaenda kufanya kazi. Yule baba akamwambia mtoto wake wa pili vivyo hivyo, naye akamjibu, naam baba. Lakini hakuenda kazini. Nani kati ya hawa wawili aliyetimiza matakwa ya baba yake? Wakamjibu, yule mtoto wa kwanza. Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, watoza ushuru na waasherati wataingia katika utawala wa Mungu kabla yenu. Maana Yohane alikuja kwenu, akawaonyesha njia njema ya kuishi, nanyi hamkumsadiki. Lakini watoza ushuru na waasherati walimsadiki. Hata baada ya kuona hayo yote, ninyi hamkubadili mioyo yenu na hamkusadiki. Yesu akasema, sikilizeni mfano mwingine. Mtu mmoja mwenye nyumba alilima shamba la mizabibu. Akalizungushia ukuta, akachimba kisima cha kusindikia divai, akajenga humo mnara pia. Kisha akalikodisha kwa wakulima, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Wakati wa mavuno ulipofika, aliwatuma watumishi wake kwa wale wakulima ili wakachukue sehemu ya mavuno yake. Wale wakulima wakawakamata hao watumishi, mmoja wakampiga, mwingine wakamuua, na mwingine wakampiga mawe. Huyo mtu akawatuma tena watumishi wengine, wengi zaidi kuliko wa safari ya kwanza. Wale wakulima wakawatendea namna ile ile. Mwishowe akamtuma mwanaye huku akifikiri, watamheshimu mwanangu. Lakini wale wakulima walipomuona yule kijana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ndiye mrithi, na tumuue ili tuchukue urithi wake. Basi wakamkamata, wakamtoa nje ya lile shamba la mizabibu, wakamuua. Sasa huyo mwenye shamba la mizabibu atakapokuja, atawafanyaje hao wakulima? Wao wakamjibu, atawaangamiza hao waovu, na lile shamba atawapa wakulima wengine, ambao watampa sehemu ya mavuno wakati wa mavuno. Hapo Yesu akawaambia, je, hamkusoma jambo hili katika maandiko matakatifu? Jiwe walilolikataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la msingi. Bwana ndiye aliyefanya jambo hili, nalo ni la ajabu sana kwetu. Kwa hiyo nawaambieni, utawala wa Mungu utaondolewa kwenu na kupewa watu wa mataifa mengine wenye kutoa matunda yake. Atakayeanguka juu ya jiwe hilo atavunjika vipande vipande, na likimwangukia mtu yeyote litamponda. Makuhani wakuu na Wafarisayo waliposikia hiyo mifano yake, walitambua kwamba alikuwa anawasema wao. Kwa hiyo wakawa wanatafuta njia ya kumtia nguvuni, lakini waliwaogopa watu kwa sababu wao walimtambua yeye kuwa nabii.